Mimi nataka niwakumbushe wabunge kwamba the Political Parties Act, labda wamesahau, kama wamesahau wakasome, inasema ya kwamba ina discourage regional parties. Kila chama lazima kiwe na representation in almost half of the counties. So ukisema unataka chama cha pwani, unatushangaza. Hiki chama cha pwani unatuambia ni chama ambacho wale ambao si wa pwani watakuwa hawaruhusi kuingia. Wanijibu hilo kwanza. Na ukisema chama cha pwani unasema mtu wa Nyanza, mtu wa Rift Valley, mtu wa kutoka Central, yeye hicho chama sasa si chake. Sasa itakuwa nini? Na hao watu wote wao wanapatikana hapa pwani. Kwa hivyo tutaunda chama chenye kitaondosha hao watu hawa wote wawe si members wa hii chama hii. Mimi nataka niseme hizo mporojo na huo ni uongo wanao upeleka kwa wananchi. Chama ni chama ambacho kina national outlook, kama vile ambavyo ODM iko nayo, ambayo inasikika kila mahali. Hautaenda mahali Kenya hii utaje ODM na mtu akwambie hiyo chama ni chama ya wapi. Chama ya ODM si chama ya Nyanza. In fact, chama ya ODM iko na wabunge wengi hapa pwani hata kushinda Nyanza na kushinda mahali pengine popote. Kwa hivyo husiwezi kusema kwamba hiyo chama si ya pwani. Tunawaambia muache kudanganya wananchi. Ikiwa tuliwachagua huku chini, mkaenda huko juu na mkashindwa kupigania kupata nafasi za uchairman wa committees, maana hizo tunasikia ndio malalamishi mnatoa. Kwamba wakati committees zilikuwa zinakuwa reviewed, nyinyi mliwachwa nje. Hayo ni yenu. Nendee mtafute vile mtapata kuwa machairman ama assistant chairman ama vile vyovyote mtafanya mfanye. Lakini msichengwe huko juu mkaja kutuambia kwamba ODM haifai. Kama umechokana na ODM, chukua jazi ya ODM urudisha ODM. Halafu uende pale wewe unataka kwenda. Hakuna membership ya mtu ambayo inawekwa kwa lazima. Wakati wewe ni member wa party fulani na umechokana nayo, toka uende kule kwingine, toka pole pole. Ile njia wanayotaka kutumia ya kutafuta cheap publicity haitafaulu. Haitafaulu kwa sababu wao walichaguliwa na tikiti ya ODM. Na kumbuka Owen ya baya sahi ndio Assistant National Organizing Secretary wa chama cha ODM. Na kama kweli anaaminisha maneno anayoyaongea kwamba wamechokana na ODM, hatua ya kwanza ingekuwa kuandika resignation akaachilia kile kiti kikapata mtu mwingine. Aisha Jumwa Karisa ni mbunge wa Malindi. Naye kupitia chama cha ODM akachaguliwa kama commissioner wa Parliamentary Service Commission, ambapo yeye anakaa kwa ile commission kwa sababu ya chama cha ODM. Ikiwa kweli wamechokana na chama cha ODM, angeandika barua akatoka. Lakini tunakumbuka hata hivi majuzi ODM walipokuwa wanamfurusha, yeye mwenyewe alienda kotini akawakilishwa na Kipchumba Murkomen kwamba asiweze kutolewa. Sasa kama wewe chama kimekusinya, ni kwa nini ukiambiwa utoke hutaki kutoka? Nataka tumwambie kwamba wajumbe wa pwani kwamba hawa wananchi si wajinga tena. Wasifikirie kwamba wananchi wa pwani ni wajinga kama wanavyofikiria wao. Wananchi wamekuwa werevu sana na njama yao ni kuwakusanya watu waende wakawauze. Tunajua hata siku ile wakitoa press conference walikuwa wametoka ofisini kwa mtu mkubwa sana hapa Kenya, na bahasha zilikuwa zimo mifukoni mwao, na hata speech walikuwa wameandikiwa katika ofisi hiyo. Ndio wakaja wakaongea. Si maneno yao, ni maneno kwamba wanatumiwa ili waje wazuie hizi kura zisiende tena kwa ODM. Raila Amolo Odinga 1992 alipoona kwamba Ford Kenya si mzuri kwake, aliresign akaunda chama kinaitwa National Development Party NDP, akasimama ubunge tena Langata na akashinda. Wakati ule alikuwa mbunge akaresign, kukawa na by election, akasimama na chama kipya cha NDP na akashinda. Kwa nini nyinyi hamjaribu kitu kama hicho? Amua leo ujitoe kwa ODM, usimame na chama kingine, urudi kwa wananchi, uone kama utarudi tena bunge.